zangu, kuimageni ndugu zangu wa Gairo. Kuimage ni neno la Kikaguru lenye maana ya asante. Ni maneno yaliyonenwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni ishara ya shukrani kwa wananchi waliofurika kumlaki kipenzi chao, ambaye miaka 4 pekee imemtosha kuibadili na kuijenga wilaya ya Gairo yenye wakazi wapatao 258,205, wengi wao wakiwa ni wakulima na wafugaji. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kunena, ili Afrika iendelee inahitaji uongozi madhubuti na dhamira ya dhati ya serikali. Miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wananchi wa Gairo wana kila sababu ya kutembea kifua mbele. Fedha za maendeleo kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 103 zilizotolewa kwa wilaya ya Gairo zimeibadilisha wilaya na kuchochea maendeleo. Kwa upande wetu wa wananchi wa wilaya ya Gairo, tumeiona dhamira ya dhati ya serikali, lakini tumeuona uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wilaya yetu ya Gairo ni miongoni mwa wilaya changa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tumeshuhudia kasi kubwa sana ya maendeleo. Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, fedha tulizozipokea ni takriban shilingi bilioni 103 ambazo tumezitumia na katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan katika sekta ambazo zinagusa maisha ya watu. Na sekta hizo ni pamoja na sekta ya afya, elimu, miundombinu ya barabara, umeme pamoja na sekta ya maji. Pia fedha hizi zimetumika katika kufanya uwekezaji kwenye eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwemo katika sekta ya kilimo ambayo ndiyo moyo wa wananchi wa wilaya ya Gairo, sekta ya mifugo, kwenye eneo la utoaji wa mikopo kwa wananchi, pamoja na utekelezaji wa mradi wa kunusuru kaya maskini, yani TASAF. Hali kadhalika fedha hizi pia zimetumika katika kuboresha utawala bora ambao umesaidia sana swala zima la utoaji wa huduma kwa wananchi na kuweza kuharakisha maendeleo katika kutatua kero za wananchi ambazo zimekuwa zikiwakabili. Lakini hali kadhalika fedha hizi zimetumika katika eneo la kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Hebu tuangalie elimu msingi na elimu sekondari. Elimu ni ufunguo wa maisha. Katika kuyafungua maisha ya wananchi wa wilaya ya Gairo, jumla ya shilingi bilioni 15.1 zimepokelewa kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya elimu ya msingi na sekondari, utekelezaji wa mpango wa elimu bila malipo na kulipa madeni ya watumishi. Jumla ya shule mpya 7 zimejengwa, madarasa 195, matundu ya vyoo 135, mabweni, nyumba za walimu na maabara. Uboreshaji wa miundombinu umeongeza ufaulu wa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kama ifuatavyo, ambapo darasa la 4 ufaulu umeongezeka kutoka 74% kwa mwaka 2021 hadi 93.12 kwa mwaka 2024. Darasa la 7 ufaulu umepanda kutoka 53.24 hadi 76.8 kwa mwaka 2024. Kidato cha pili kutoka 74% mwaka 2021 hadi 87.89 kwa mwaka 2023-2024. Kidato cha 4 kutoka 84% kwa mwaka 2022 hadi 89.9 kwa mwaka 2024. Kidato cha 6 ufaulu umekuwa 100% kwa miaka yote 4. Aidha, utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo umeongeza udahili wa wanafunzi kwa shule za msingi na sekondari kutoka wanafunzi 46,696 kwa mwaka 2021 hadi wanafunzi 52,185 kwa mwaka 2025 kwa shule za msingi, na kutoka wanafunzi 6,065 hadi wanafunzi 9,051 kwa mwaka 2025 kwa upande wa shule za sekondari. Na kama tunavyojua kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Mafanikio haya ambayo tuliyoyapata ni kutokana na uwekezaji mkubwa wa fedha ambazo tulizozipokea kiasi cha shilingi bilioni 15.1 ambazo tumezitumia katika kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia kwa upande wa shule za msingi na shule za sekondari, lakini hali kadhalika kuweza kutekeleza programu ya elimu bila malipo
pamoja na kulipa madeni ya watumishi. Halmashauri ya wilaya Gairo ni moja ya halmashauri ambazo zimenufaika sana na kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi halmashauri yetu ya wilaya Gairo kwa kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumepokea fedha za miradi. Fedha hizi kwa sisi zimetuwezesha kujenga shule 2 mpya za msingi, tumejenga shule 5 mpya za sekondari, na miongoni mwa shule hizi 5 za sekondari tuna shule moja maalum ambayo inagharimu shilingi bilioni 1 na milioni 600. Hii ni shule ya mafunzo ya amali. Tumeboresha sera ya elimu ambayo imetuwezesha sisi Gairo kupata shule hii, tukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenda kutatua changamoto ya ajira kwa vijana. Kwa kweli napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Tunapenda kumshukuru sana kwa sababu ametujengea shule na shule ametujengea ipo karibu. Hasa tunapenda kumshukuru sana kwa sisi watoto wa kike. Tunapata raha sana hata tukiwa shule, tukirudi nyumbani tunapata muda mzuri wa kujisomea. Na ukiangalia shule aliyotujengea ina tofauti sana na shule za private. Yaani shule kwa kweli mazingira yanavutia. Yaani tunapenda sana, tunapenda kumshukuru Mama Samia. Yaani ukitazama shule hadi mwenyewe unajisikia raha, yaani unapata uwezo wa kujisomea, hata maabara alizotujengea. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia, Mungu ambariki huko aliko. Cha msingi sisi kama shule tunashukuru sana kwa ujenzi wa madarasa. Ukiangalia mwanzoni kabla ya majengo, watoto wengi walikuwa wakisoma shule ya msingi Yeriko ambapo walikuwa na idadi kubwa sana darasani. Kiasi ambacho mwalimu anashindwa kulimudu darasa kulingana na wingi wa wanafunzi, lakini kutokana na jitihada na ufanisi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaona kwamba ni vema kutujengea shule mpya ambayo imeanza mwanzo. Ni shule mpya ambayo ina kila kitu kama inavyoonekana, ambayo hii imesaidia sana katika kuboresha elimu. Kwanza kitaaluma ni rahisi hata kumfuatilia mtoto mmoja mmoja, yule ambaye hajaelewa somo ama yule ambaye ana changamoto yoyote darasani. Kitendo tu cha kuwa na madarasa mazuri kama haya imesaidia katika ufaulu. Sisi kwenye shule za serikali tumeshika namba 1 kwa matokeo ya mwaka jana darasa 7. Lakini ukiacha mbali na hayo, sisi pia walimu tumeboreshewa sana. Kiukweli sasa hivi sidhani kama kuna mwalimu ambaye anadai malimbikizo ya daraja, yani kwamba hakuna mwalimu ambaye hajapandishwa daraja. Kiukweli kila mwalimu ameridhika na kiukweli Mheshimiwa Rais ametenda. Hakuna mwalimu ambaye ana doubt, hakuna mwalimu ambaye ana wasiwasi juu ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunamshukuru sana. Sisi Gairo kwa kushirikiana ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya pia tumeendelea kwa kweli kupokea fadhila za Mheshimiwa Rais. Sisi madiwani huwa tuna ugomvi wa michango na wananchi inapofikia mwishoni mwa mwaka kuchangia madarasa, kuchangia yani hasa madarasa, kuchangia madawati. Lakini miaka hii unaona kabisa kwamba tumepunguza sisi kasi ya kuwafuatilia wananchi kwenda kuchukua michango. Wananchi wanapata amani. Ilikuwa inafika mahali wananchi ikifika mahali mwaka umeisha sasa wanakimbia majumbani, wanaume wanaenda mashambani, wanasingizia mashambani, kumbe wanakimbia michango ya kujenga vyumba vya madarasa ili watoto waweze kuingia. Lakini sasa madarasa ni mengi, hatuwajibiki tena wananchi kukusanya michango. Kwa hiyo tunamshukuru mama, kwa kweli amepeleka sana huduma kwa wananchi wanyonge, wananchi wa chini. Najua mwananchi wa chini unapompunguzia ule mchango wa kuchangia darasa. Kwa hiyo sasa sisi wanasiasa yani tumepata uokozi mkubwa kiasi kwamba sasa sisi tunapita tu, kwa sababu tena ile mwangulo na wananchi sisi kwetu imepungua ya kufuatilia michango. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya aliyoyafanya. Kimsingi ni vitu ambavyo tulikuwa tutegemei. Vimegeuka, ni kwamba tunasema zilikuwa ndoto lakini imegeuka kuwa kweli. Mfano hii issue ya madaraja mseleleko tulikuwa tukisikia tu kwamba kutakuja kuwepo na mseleleko. Niseme tu kwamba mimi ni mmoja kati ya wanufaika wa hayo madaraja mseleleko, kwamba nilipaswa kupanda ile 2015 lakini haikuwezekana. Mwisho wa siku nikawa nimecheleweshwa kupanda daraja, lakini ikaja ikatokea mwaka 2022 nikapanda daraja. Lakini
2023 tena nimepanda daraja. Maana yake ndio huo msereleko kwamba wamejaribu kusawazisha kwamba msawazo tuwe sawa na wale wenzetu ambao tulianza nao ajira, kwa sababu unajikuta mtu umeanza ajira pamoja, elimu sawa, halafu mwisho wa siku yeye anapokea mshahara mkubwa kuliko wewe mwingine. Kwa lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona hili linafaa na ameliwezesha. Mwisho wa siku tuko tunafuraha, tunafanya kazi kwa raha. Kuhusu shule hii ya kata ya Chigera, mimi nikiwa ni mzazi wa wanafunzi hawa, ninachoshukuru yani tumeanza kwa malezi yetu mazuri, ila walikokuwa natokea Kibedia walikuwa nanyeshewa na mvua, saa nyingine wanatembea wana baiskeli, wanatembea wa mguu, ndio tukaomba tujengewe shule hapa. Tulianza sie wenyewe tukajitusha maji, kuanzisha darasa lile la pale nyuma, ndio tukaletewa msaada kwa Mama Samia. Tulijisikia furaha na mpaka sasa tunajisikia vizuri. Mtazamaji, hebu tuangalie sekta ya afya. Sekta ya afya ni miongoni mwa sekta ambazo wilaya yetu imepata mafanikio makubwa sana katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Itakumbukwa kwamba mnamo mwezi Februari tulishuhudia shangwe na nderemo za Watanzania kufuatia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingia katika rekodi ya dunia ya marais wachache waliowahi kutunikiwa tuzo maalumu ya kimataifa ya The Global Goalkeeper Award inayotolewa na taasisi ya Bill and Melinda Gates Foundation ya nchini Marekani, kutokana na jitihada zake kubwa ambazo amezifanya za kuweza kukabiliana changamoto za vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na uzazi. Lakini katikati ya mafanikio haya ambayo nchi yetu imeweza kuyapata, wahudumu wetu wa sekta ya afya katika wilaya ya Gairo hawawezi kuondolewa, kwa sababu wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya ambazo zimepata mafanikio makubwa sana katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na uzazi. Mafanikio haya hayajaja kimeujiza, bali yanatokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika na serikali ya awamu ya 6 kutokana na kutolewa kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 5.6 ambazo zimetumika katika kuboresha miundombinu ya sekta ya afya, ambayo imesaidia kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya kutoka vituo 25 mwaka 21 mpaka kufikia vituo 38 kwa mwaka 2025. Vituo hivi vipi ambavyo vilivyoongezeka inajumuisha ujenzi wa zahanati 10, lakini ujenzi wa vituo vya afya 2 na kituo cha afya cha 3 hivi sasa kinaendelea na ujenzi wake, lakini ukamilishaji wa hospitali yetu ya wilaya, ambayo wilaya yetu pia ilipata heshima kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuizindua hospitali hiyo. Sisi halmashauri ya wilaya Gairo, kabla ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya, lakini ninapozungumza leo hii tuna vituo vya afya 4. Vituo vya afya 3 ni vipya. Vituo 2 vinafanya kazi katika hivyo vipya na kituo kimoja kiko kwenye ujenzi. Lakini pia tuna hospitali ya wilaya, na nitumie fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ametuletea fedha, tumekamilisha ujenzi wa hospitali ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa sisi wana Gairo. Ni hospitali ambayo ina vifaa tiba vizuri, ina madaktari wabobezi, lakini pia imetuwezesha sisi wana Gairo pia kuondokana kabisa na vifo vinapotokana na uzazi. Na kwa mwaka huu 24-25 tumekuwa kinara wa utoaji wa huduma bora kwa level ya hospitali za halmashauri za wilaya zote Tanzania. Tumeweza kuongeza vituo vya kutolea huduma za afya. Kama nilivyokwisha kusema awali, kuna hospitali ya wilaya imeongezeka katika muda huu wa miaka 4, lakini kuna vituo 2 vya afya vya Iyogwe na kituo cha afya Nongwe. Pia kuna zahanati 10 zimeweza kuongezeka kwa muda huo mfupi tu wa miaka 4. Lakini sambamba na hilo, kwenye ununuzi wa vifaa tiba na dawa tumeweza kufanya uwekezaji mkubwa kwenye hivyo vituo vilivyojengwa. Hospitali hii ilipokea fedha jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 890. Katika fedha hizi bilioni 3 na milioni 490 zilitumika kwa ajili ya ujenzi, lakini fedha bilioni 1.4 ilitumika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, dawa na vitendanishi.
Juhudi hizi pia zimewasaidia sana wananchi wa wilaya Gairo ambao walikuwa wakipata huduma katika mkoa wa Morogoro na mkoa wa Dodoma kufuata huduma za hospitali, na kwa sasa huduma hizi zinapatikana katika wilaya yetu, hasa huduma za X-ray, huduma za vipimo vya moyo ikiwemo vipimo vya ECG pamoja na echo. Vipimo hivi mwanzo vilikuwa havipatikani katika wilaya yetu. Ndani ya kipindi hiki hospitali hii imekuwa msaada mkubwa sana hasa katika eneo la mama na mtoto. Wakati tukiwa tuko zahanati, ukiangalia idadi ya wagonjwa ambao tulikuwa tukihudumia ni kati ya wagonjwa 150 hadi 200, ambapo wananchi wengi katika ukanda wetu walilazimika kwenda Gairo na maeneo mengine kwa ajili ya kupata huduma za kituo cha afya. Lakini huduma hizi zimeweza kuletwa katika kituo chetu cha afya cha Iyogwe. Kwa hiyo mpaka sasa ninapozungumza, manake tuna takriban wagonjwa 1000 kwa mwezi, au ni wagonjwa wa nje tu wanaokuja kupata huduma. Toka serikali ya awamu ya 6 ilivyokijenga na kukizindua, wamama waliojifungua ni zaidi ya wamama 700 mpaka sasa. Lakini pia ukiangalia vifo vya kina mama na watoto, toka kituo cha afya Iyogwe kimeanzishwa, hatujawahi kupata kifo cha mama mjamzito. Kwa hiyo yote hii nafikiri ni kwa sababu ya uboreshaji wa huduma. Hapo nyuma hakukuwa na huduma kama hii. Watu walikuwa wanapata shida, wanatoka hapa naenda kwenda Gairo. Lakini sasa hivi tulipoitoa hiki kituo cha afya na Mama Samia kwa muda miaka 4 hii, na sasa kutetea na gari, kwa kweli ameboresha sana. Jambo la kumshukuru mama kwa huduma zake alizotuletea kwa kipindi kifupi alichokuwepo madarakani. Kwa kweli kwa huduma ya afya ya wajawazito na watoto tunamshukuru Mungu, tunaona kwa sasa inaendelea vizuri. Maana tulikuwa tunapata changamoto, yani huduma inakuwa haipatikani kwa wepesi, inabidi yani uende mbele zaidi, lakini kwa sasa hivi tumeletewa usafiri. Kwa hiyo kwa hapo tunamshukuru Mungu. Mimi natoa shukrani kwa upande wake aliofanya, kwa hiyo neema aliyotupatia. Maana tumekuwa tayari na kituo cha afya kinaonekana. Takwimu zinaonyesha kwamba vifo vya akina mama na watoto wachanga vimepungua kutoka vifo 13 mwaka 2021 vya kina mama hadi kifo kimoja kwa mwaka 2024, na mpaka kufikia Aprili 2025 hakuna kifo cha mama kitokanacho na uzazi kilichoripotiwa. Hali ya upatikanaji wa dawa imeongezeka hadi kufikia 98.5 ukilinganisha na 85 kwa mwaka 2021. Hebu tuangalie sekta ya maji, RUWASA na GAUWASA. Maji ni uhai. Kwa kuzingatia ukweli huu, wilaya ya Gairo imeshuhudia jitihada kubwa zilizofanywa katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kuimarisha hali ya upatikanaji wa maji safi na salama mijini na vijijini. Na kama tunavyotambua kwamba maji ni msingi wa maendeleo ya kijamii pamoja na kiuchumi. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wilaya yetu ya Gairo imepata mafanikio makubwa sana ya kuweza kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Na hali ya upatikanaji wa maji safi na salama imeongezeka ukilinganisha na kipindi cha miaka iliyopita. Na katika kipindi hiki cha miaka 4, wilaya yetu ya Gairo imeweza kutekeleza na inaendelea kutekeleza miradi yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 38.4 kwa upande wa RUWASA ambao wanatekeleza miradi ya maji vijijini, lakini kwa upande wa GAUWASA ambao wanatekeleza na wanasimamia huduma ya upatikanaji wa maji kwa upande wa mjini. Miradi ambayo imetekelezwa kwa upande wa mjini na kwa upande wa vijijini imeweza kuongeza hali ya upatikanaji wa maji. Fedha hizi zimeweza kusaidia huduma ya maji Gairo kuimarika, na vile vile zimeweza kusababisha watu waliofikiwa na huduma ya maji kutoka 47% hadi 76%. Na pindi ambako mradi wa Chagongwe, mradi mkubwa ambao unagharimu bilioni 21.14 utakapokamilika, utaweza kuhudumia watu zaidi ya 176,000 katika vijiji 12. Na mradi huu utaondoa tatizo la maji kwa Gairo mjini, ambapo tutafika 95% na zaidi ile ya 95 ambayo
ni ilani ya chama cha CCM ya 2025 na vile ni malengo ya taifa kwa upande wa mijini kuweza kufikisha 95%. Tukirudi kwa upande wa RUWASA, kwa kipindi hichi cha miaka minne kwa upande wa vijijini tumeweza kupokea bilioni 11.97 ambazo zimetekeleza miradi 8 ambayo inahudumia vijiji 14. Na katika miradi hiyo upo ule mradi wa visima 900 kwa nchi nzima, ambako kwa kila jimbo vinapatikana visima 5, na hivyo kuweza kusaidia kwa hii miaka minne asilimia ya upatikanaji wa huduma ya maji kutoka 52 hadi 72 kwa sasa hivi. Na pindi miradi itakapomalizika, tunategemea hali ya huduma ya maji iweze kufika 92, na hivyo kupitiliza lile lengo ambalo ni la taifa pamoja na la ilani ya chama cha CCM kwa 2025. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda Gairo yote itakuwa na huduma ya maji endelevu. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu katika uongozi wake, ametuletea miradi ya maji majumbani. Kwa hiyo tunamshukuru sana, maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata tabu kutokana na maji yana umbali fulani. Tulikuwa tunachelewa kurudi majumbani na tuna watoto wadogo migongoni, lakini kwa sasa hivi tupo karibu na maji majumbani. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha katika miradi ya maji, na tunamuombea, tunampa miaka 5 tena aweze kutuongoza na atuwezeshe katika miradi mingine iwe karibu na majumbani. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamuombea uongozi bora. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa miaka 4 kwa kupata huduma ya maji ambayo tupo naye karibu na majumbani kwetu. Kwa hiyo tuna haki ya kumshukuru Mama Samia kwa sababu tumepata huduma hii kwa ukaribu sana. Maana zamani tulikuwa tunaenda urefu wa kilomita nyingi kuelekea kutafuta maji mabondeni, lakini sasa tunapata huduma hapa nyumbani. Kwa hiyo tunamuombea Mama Samia aendelee miaka 5 ijayo. Mtazamaji, nikukumbusha kwamba hii ni miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Tuangalie sekta ya barabara. Sekta ya barabara ni injini ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Wilaya yetu ya Gairo imepata mafanikio makubwa sana katika utekelezaji wa miradi ya sekta ya barabara kwa upande wa TARURA, lakini pia kwa upande wa TANROADS. Na kwa upande wa barabara ambazo zinasimamiwa na TARURA, katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, bajeti ya TARURA imeongezeka kutoka shilingi milioni 671.7 mpaka bilioni 2.2 kuanzia mwaka 23 na mpaka hivi sasa. Ongezeko hili la bajeti ndilo ambalo limewezesha wilaya yetu ya Gairo kuweza kutekeleza miradi ya sekta ya barabara, ikiwemo kujenga barabara za lami, barabara za zege kwa upande wa hapa mjini, lakini kuweza kuzifungua na kuzitengeneza barabara za vijijini na kuweza kuzifanya zipitike wakati wote wa masika pamoja na kiangazi, ili kuwasaidia wakulima kuweza kupata huduma za usafiri na usafirishaji wa mazao kutoka katika maeneo ya uzalishaji na kwenda katika maeneo ya masoko. Serikali ya awamu ya 6 ilipoingia ilipandisha mapato yetu ya barabara kutoka milioni 600 hadi bilioni 2.4, ambao ni ongezeko kama la 300%. Baada hapo, baada ya kupata fedha hizo, tulianza kufungua barabara zetu pamoja na kujenga madaraja. Tulikuwa na madaraja mawili, sasa hivi tumejenga madaraja makubwa, yameshafika madaraja 12. Baada hapo, na kilomita zilikuwa kwa muda wote tulikuwa tunahudumia kilomita 561. Fedha hizi baada ya ongezeko tulianza kuhudumia kilomita 987.3. Kwa hiyo ni sawa na ongezeko asilimia kama 200. Kwa hiyo fedha zetu mpaka sasa hivi baada ya kuanza kupokea kwa miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6, tumepokea kwa miaka 4 bilioni 9.6. Na hapo pamoja na hela nyingine ambazo zinakuja kutoka Benki ya Dunia, kuna miradi ambayo huwa haiko kwenye bajeti, tunaendelea kupokea kutoka vyanzo vingine vya kibajeti, nje na bajeti. Mfano, tumepokea fedha za kutoka Benki ya Dunia ambapo ni milioni 560, mradi unaendelea, tunajenga madaraja ambayo tunafungua miradi ya bottleneck. Tumepokea pia fedha za Benki ya Dunia kwa ajili ya kujenga daraja la Majawanga ambayo ni bilioni 1.2, na kujenga mtaro pia tulipokea kwa ajili ya ahadi ya Mheshimiwa Rais bilioni 1.7
mtaro wa mjini hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 6. Kwanza imekuwa ni mapinduzi kabisa kwa TARURA. Sisi imekuwa ni mapinduzi kwetu ya kibajeti kutoka milioni 600 hadi bilioni 2.4 kwa miaka yote hii minne. Na kwa kweli barabara zetu sasa zinapitika, wananchi kwa kilomita ambazo tumeshafungua sasa na tunazidi kufungua kila mwaka. Wananchi wetu wanapata faida nyingi baada ya kujenga madaraja yetu ambayo tunajenga kule vijijini. Tumejenga lami pia. Wakati tuna 2021 tulikuwa na kilomita 3.1 za lami. Lakini napozungumza mpaka sasa hivi tuna kilomita 10.3. Hata napoongea hapa niko site, unaona hata grader liko hapa. Hii ni barabara ya lami. Kwa hiyo tuko site hapa kwa ajili ya miradi ya lami. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, kila mwaka tunaongeza kilomita moja kwenye wilaya hii ya barabara zetu kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa awamu kwa mara nyingine kwa ajili ya kuongeza bajeti, kwa ajili ya kujenga lami, kujenga madaraja makubwa, kujenga madaraja madogo. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wetu Samia, kwa kutuboreshea huduma ya barabara za lami kila kona ambao tunapita Gairo hii. Barabara zetu zimeboreshwa kwa kutiwa lami. Tunashukuru ambao tunatumia vyombo vya moto, zimeturahisishia kwa kuwa zinapitika kila wakati. Tofauti na zamani ilivyokuwa ambao tunatumia barabara za kuchonga, ilikuwa ikifikia kipindi cha masika barabara hazipitiki. Na baadhi ya mitaa uwezo ukafika, akiwa sasa hivi kila kona tunafika. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka Dumila kuja huku waga nasafisha matikiti, unaona nanasi, unaona nikiwa natoka huku kurudi Dumila waga tuwapataga kunyanya, tunapeleka wapi? Dumila, na hii ndio njia yetu kubwa. Kwa tabu tunayoipata kama hivi, changamoto ilikuwepo daraja hili hapa lilikuwa hamna, tulikuwa tunapitia kule chini kule ambako ilikuwa ikifika msimu wa mvua. Tulikuwa tukifika maeneo hapa tuvuki mpaka maji yafenyeje yakauka, au sometime maji yakauka tutabidi tena turudie nyuma tukapita ile barabara kubwa ya kutokea Gairo lile. Sasa inatukuta si wengine ilikuwa inatukosti sana kwenye hata ya mafuta. Maana ukifika kule lazima ongezee mafuta. Na tunashukuru sasa hivi daraja limewekwa. Sasa hivi tutatumia mafuta tu, kwanza tunatumia muda mchache sana kutoka Dumila mpaka huko safari tunakoelekea. Lakini kwa upande wa barabara zinazohudumiwa na TANROADS, miaka hii minne ya uongozi wetu wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wilaya yetu inatekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 15.3. Inajumuisha ujenzi wa madaraja, lakini ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, barabara yetu ambayo inaelekea Nongwe, lakini ujenzi wa baadhi ya vipande vya barabara hiyo kwa kiwango cha zege. Lengo ni kuweza kuifanya barabara yetu iweze kupitika wakati wote wa masika pamoja na kiangazi. Shangwe na nderemo kwa wananchi wa Gairo ni pale waliposikia na kushuhudia rais wao kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha bilioni 13.6 za kujenga madaraja mawili ya Chakwale na Nguyami ambayo yamekuwa kero ya muda mrefu. Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliwaahidi kwamba nitajenga madaraja hayo ili tuweze kuwaondolea adha. Wananchi hawakufikiria kama ahadi ingeweza kutimizwa ndani ya muda mfupi. Lakini leo hii tunashuhudia kwamba wakandarasi wako site na kazi ya ujenzi wa madaraja haya makubwa mawili ya Chakwale na Nguyami yameanza, na fedha jumla ya shilingi bilioni 13.6 zinatumika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Ni fedha ambazo tayari zimepatikana na ujenzi wa madaraja hayo unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Oktoba mwaka 2025. Kumekuwa na ahadi nadhani tangu ya marais wa awamu ya 3, ya 4, ya 5, ya 6. Na wote walisema barabara mwili na wengine wamepita. Lakini ilishindikana. Leo haya madaraja yanakuja kujengwa katika kipindi cha awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka kusema nini? Baada ya mvua nyingi sana ya mwaka jana ambayo iliathiri mawasiliano karibu nchi nzima, sasa tathmini ilipofanyika, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akasema, embu kama taifa tutafute fedha ambazo zinakwenda kutibu asilimia zaidi ya 80 mpaka 90 ya maeneo yote ambayo tunahakika huwa yanapata changamoto ya mafuriko, yanasababisha shughuli kutokwenda, lakini zaidi sana kwamba yanapoteza maisha ya Watanzania.
Na katika kufanya hilo, katika hii barabara ya Ngiloli Chakwale kwenda Kilindi ni moja ya barabara ambayo ina changamoto kubwa sana, na ikaonekana lazima haya madaraja makubwa yapatiwe fedha haraka inavyowezekana, ili yajengwe si kwa muda, lakini yajengwe madaraja ya kudumu ambayo wakati tunapokuwa tunajenga pia barabara kubwa, hayo madaraja hayatabadilika. Yatakuwa madaraja ambayo yanajengwa yakiwa tayari kwa ubora na viwango vya barabara zote nchini, barabara kubwa. Ndicho kinachokwenda kufanyika, lakini haya tunatakiwa ndani ya miezi 10 daraja liwe limekamilika. Hali kadhalika, miaka 4 ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa wilaya yetu tumeshuhudia mafanikio makubwa sana katika sekta ya nishati. Kwa hakika Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika hawakukosea kuifanya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa nishati wa Mission 300, ambao lengo lake ilikuwa ni kuweka mikakati ya kuweza kuwafikishia huduma ya umeme wananchi wapatao milioni 300 nishati ya umeme. Maamuzi hayo bila shaka yalitokana na uongozi madhubuti uliooneshwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuharakisha usambazaji wa nishati ya umeme hasa vijijini, ambapo kwa upande wa wilaya yetu ya Gairo hapa tunapozungumza tumeweza kufikisha huduma za umeme katika vijiji vyote vipatavyo 66 katika wilaya yetu ya Gairo, lakini tumefikisha huduma umeme katika vitongoji vipatavyo 185, na kazi ya kuweza kusambaza umeme katika vitongoji vingine vilivyosalia inaendelea. Katika kipindi cha miaka 4 2021 hadi 2025, sisi kama shirika la umeme Tanzania TANESCO katika wilaya ya Gairo tumeweza kutekeleza miradi kwa bajeti ya ndani, ambako serikali imeweza kuwezesha jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 1,442,073 katika kutekeleza miradi ya ndani, na miradi iliyotekelezwa kwa kandarasi ya REA imegharimu jumla ya bilioni 7,685,000. Na katika miradi hii yote miwili, miradi ya ndani na miradi ya REA, imeweza kukava vijiji vyetu vyote 66 katika wilaya ya Gairo. Na ukianzia mwaka 2021 mpaka 2025, kwa kipindi cha miaka 4 hii, ni kwamba jumla ya wateja ambao tumekwisha kuwafikia ni 10,255. Ukiangalia kasi hii ya miaka hii 4 ukilinganisha na kasi ya miaka mingine ya hapo nyuma, ni kasi tofauti kabisa. Kwa sasa wateja wengi tunawafikia. Kwa nini? Ni kwa sababu bei za umeme zilishuka. Bei za kuunganisha wateja zilishuka kutoka shilingi 321,000 hadi kufikia 27,000. Shirika kama shirika pia limewezeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kubadili miundombinu ili kuhakikisha kwamba wateja wanapata nishati ya uhakika ya umeme. Kwa maana kwamba tumehama sasa kutoka kwenye kutumia nguzo za miti, wooden poles, na kuweza kuwezeshwa kwa sasa tunatumia concrete poles katika maeneo korofi ambayo yanatusumbua hasa kipindi cha mvua. Lakini serikali imekuja na mpango kazi kwa kushirikiana na shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa kuweza kujenga kituo cha kukuuza umeme, kupooza na kukuuza umeme, ambacho kiko katika wilaya ya Kongwa. Kwa hiyo sisi kama shirika, sisi kama wilaya ya Gairo tunampongeza na tunamwombea afya njema. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutuletea hii hali ambayo ilikuwa ngumu kwetu kwa kuingiza umeme kwa hela kubwa. Kwa sasa tunaingiza kwa bei nafuu. Kwa kweli hii ni hali inaleta unafuu sana kwa mwananchi, hasa wakazi wa Minjeja, kata ya Ukwamani. Sasa hivi tuko kila mmoja na imani ya kwamba tutaingiza umeme kwa sababu hali ya umeme imekuwa ya bei nafuu. Kweli miaka hii 4
ambayo ameenda nayo, amefanya makubwa sana kutokana na hali ya hasa umeme na vitu vingine ambavyo amevifanya. Amefanya jambo kubwa sana tofauti na ile ambayo tulikuwa nayo ya zamani, ambayo tulikuwa tuna shida ya umeme, lakini sasa hivi kila sehemu ukienda, kila kona unapata umeme. Wananchi wa Gairo wakati wote wanasema jambo la mama ni jambo lao. Kwa upande wa nishati safi ya kupikia, wilaya ya Gairo imeongeza idadi ya kaya zinazotumia nishati safi kutoka kaya 5% kwa mwaka 2021 hadi 11.7% kwa mwaka 2025, ambapo lengo ni kufikia 80% ya kaya zote ifikapo mwaka 2035. Ajenda ya nishati safi ya kupikia ni moja miongoni mwa ajenda za kipaumbele katika serikali hii ya awamu ya 6. Katika ajenda hii ya nishati safi ya kupikia, tunajisikia faraja kwamba wilaya yetu imeanza kupata mafanikio makubwa, ambapo mwaka 21 tulikuwa na wananchi chini ya 5% ambao walikuwa wanatumia nishati safi ya kupikia. Lakini kufikia mwaka 20 na 25 tumeongeza idadi ya kaya zinazotumia nishati safi ya kupikia kutoka kaya chini ya 5% mpaka kufikia kaya 11% na 11.7% ya kaya zote 53,000 ambazo zinapatikana katika wilaya yetu ya Gairo, na lengo letu ni kuweza kufikia kaya zipatazo 80% ifikapo mwaka 2035, ili tuweze kuendana na ule mkakati wa kitaifa wa miaka 10 wa kuweza kuongeza idadi ya kaya ambazo ni kufikia 80% ya kaya za Watanzania ambao wanapaswa kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini mafanikio haya yametokana na ushirikiano mkubwa ambao tuliopata kupitia kwa wenzetu wa wakala wa huduma ya nishati vijijini REA. Lakini wilaya yetu ya Gairo ilikuwa kinara wa kuanza utekelezaji wa kampeni ya Jiko la Mama kupitia programu ya Samia Kilimo Biashara Expo ambayo tumeifanya takribani kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo. Tumeweza kusambaza na kuuza majiko ya gesi kwa bei ya ruzuku yapatayo 3,228, lakini majiko banifu yapatayo 700 yaliweza kutolewa bure kwa wananchi. Lakini kupitia mbunge wetu wa Gairo Mheshimiwa Shabibi aliweza kusambaza majiko 700 ya gesi bure kwa wananchi. Lakini kupitia sasa nishati safi ambayo sasa tumeletewa na mama, sasa mimi namshukuru Mama Samia, ambao sasa naona kama yeye ndio mwenzetu aliyekuja na hiyo hali ya kusema kwamba kina mama sasa tuwatoe mzigo kichwani, waanze kutumia hiyo nishati safi. Mimi naipenda sana kwa sababu imenitoa, kwa sababu wakati unapopika saa nyingine mpaka na michozi na kuchuruzika, lakini sasa hivi nikipika hapa mimi ni raha. Jiko hili kwa mfano kama mkaa wangu huu mnaouona huu, kwa kutumia jiko hili huu nautumia mpaka usiku. Lakini kwa kipindi cha zamani huu lazima niongeze mwingine, lakini sasa hivi huu unanitosha, na saa nyingine inawezekana ukabaki. Halafu jiko hili uzuri ninachopendea, mkaa kwanza natumia kidogo, halafu yale majiko mengine unachukua jiko mpaka utingishe majivu ndio afanye nini, yaende kule chini utingishe ndio weke mkaa mwingine. Lakini hili sasa kwa mtindo walio litengeneza lenyewe linacheza tu, ukiweka mkaa majivu yanajichekecha yanaenda chini. Kwa hiyo mimi nawapa pongezi na walio tengeneza hili jiko. Yaani haya hapa majiko yananisaidia sema kwa upande wangu kwa kupika haraka, alafu hayana moshi, aumizi, alafu napika kwa urahisi. Hata chakula chake yani kinakuwa kitamu, hakina moshi wala nini, hakina, kiko vizuri tu. Na mimi mwenyewe nakuwa sitoki jasho sana, nikianza kupika napika kiurahisi kabisa. Ladha ya chakula ni nzuri, kwa sababu ninavyopika hivi hakuna aina ya moshi wowote unaotoka chini kuja juu kuchafua chakula changu. Napika kwa urahisi, sitoki na machozi kwa kupika labda niumie. Maana wakati mwingine kwenye kuni, tukipika kwenye kuni tunatumia kuni za aina tofauti tofauti. Sasa unakuta ukianza kupika moshi unakuwa mwingi, alafu hata vyombo vyangu havichafuki. Napika kwa urahisi, naosha vyombo vyangu kwa urahisi. Kwa hiyo naona kwa upande wangu yananisaidia sana haya majiko. Nashukuru sana haya majiko ya gesi. Hakika yametusaidia pakubwa. Kwanza moja, kama mimi kijana nikitoka kwenye mishimishi zangu, nikija chakula napika kwa wakati,
Hata asubuhi ninapoamka na nikitaka kupika chai napika kwa wakati. Lakini vile vile namshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha kwa majiko ya gesi kwa bei kabisa ya ruzuku, bei rahisi. Vile vile hata mawakala wake tunapata gesi yani kwa haraka, kwa bei tena sio kali sana kutuumiza. Kwa ni jambo la kumshukuru mama popote alipo. Namshukuru sana. Serikali ya awamu ya 6 inaamini katika msingi wa maendeleo ambapo ni watu. Hivyo, pamoja na kazi kubwa iliyofanyika katika kuboresha huduma za kijamii, miaka 4 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Gairo imeshuhudia uwekezaji mkubwa katika kuwawezesha wananchi kiuchumi na kupambana na umasikini, ikiwemo mageuzi ya sekta ya kilimo, mifugo, utoaji wa mikopo na programu ya kunusuru kaya masikini TASAF. Sekta ya kilimo ni moja ya sekta za kipaumbele katika serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ilivyo kwa Watanzania waliokuwa wengi ambao ni wakulima, kwa upande wa wilaya yetu ya Gairo, sekta ya kilimo inaajiri 95% ya wananchi wote wa wilaya ya Gairo, lakini inachangia ukusanyaji wa mapato kwa takriban 50%, lakini ndio sekta ambayo ni muhimili katika kuwasaidia wananchi kuweza kupambana na umaskini, lakini hali kadhalika ndio sekta ambayo inatuhakikishia kuwa na usalama wa chakula. Kwa hiyo jitihada zetu za kuweza kupambana na umaskini haziwezi zikaleta matokeo chanya kama hakutakuwa na uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Sisi Gairo, uchumi wetu tunategemea kutoka kwenye sekta ya kilimo. Daktari Samia Suluhu Hassan aliyetuacha, tuna vitendea kazi kwa maafisa ugani, tuna pikipiki 32 ambazo zinatumika na maafisa ugani. Na lengo la kuleta pikipiki hizi ni kuhakikisha wale maafisa ugani, maafisa kilimo na mifugo wanafika kwa wananchi kutoa elimu wakati wote. Lakini pia maafisa ugani hawa wana vitendea kazi kwa maana ya utoaji wa taarifa, wana vishkwambi kila mmoja. Lakini kubwa zaidi, kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha miaka 4 tuna mashine maalum ambayo inatumika kupima afya ya udongo, kitu ambacho kilimo chetu kimeongezeka tija. Miaka 4 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Gairo imeshuhudia mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo kupitia utekelezaji wa mkakati wa Agenda 1030, ikiwemo kuongezeka kwa utoshelevu wa chakula kutoka 65% kwa mwaka 2021 hadi 101% kwa mwaka 2025. Kuongezeka kwa hamasa ya kilimo cha kibiashara kutokana na elimu inayotolewa kupitia programu ya Samia Kilimo Biashara Expo ambayo imefanyika kwa miaka 3, ruzuku inayotolewa katika mbolea kutoka tani 127.3 kwa mwaka 2021 na kufikia tani 522.85 katika msimu wa mwaka 2023-2024. Aidha, maendeleo ya sekta ya kilimo yamechagizwa na ruzuku inayotolewa katika mbegu za mahindi na alizeti ambayo yameongeza matumizi ya mbegu bora, uboreshaji wa huduma za ugani ikiwemo kutolewa kwa kifaa cha kupima afya ya udongo, kutolewa kwa pikipiki na kishkwambi kwa kila afisa ugani, kutolewa kwa matrekta 3 kwa vyama vya ushirika na kuboreshwa kwa huduma za ushirika ambapo vyama vya ushirika vimeongezeka kutoka vyama 2 mwaka 2021 hadi vyama 13 kwa mwaka 2024 ambavyo vimewasaidia wakulima kuuza mazao kwa mfumo wa kielektroniki yani TMX. Tunatambua kwamba kilimo ni maisha, lakini kilimo ni uchumi. Katika kuwasaidia wananchi wa Gairo kuweza kupata kipato cha uhakika, lakini kuweza kupata kipato ambacho kinachoweza kuwasaidia kuweza kupambana na umaskini. Katika kipindi hiki cha miaka 4 ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana na kazi kubwa ya kufungua fursa na hivyo kuongeza mahitaji ya mazao ya kilimo nje ya nchi, wilaya yetu imefanikiwa kuanzisha kilimo cha mazao ya kimkakati ikiwemo zao la parachichi, zao la viazi mviringo. Lengo la kuweza kuanzisha mazao haya kimkakati ni kuweza kuwasaidia wananchi kupata kipato cha uhakika ambacho wanaweza kukitumia kufanya uwekezaji katika sekta mbalimbali ili kuweza kujikwamua na umaskini. Na mpaka hivi sasa tayari ekari zipatazo 300 za parachichi zimepandwa, na ifikapo mwezi Mei 2025 tunatarajia jumla ya ekari 2000 za parachichi zitakuwa zimepanda. Tunashukuru Mama Samia, rais wetu wa Tanzania. Ametubadilishia Gairo, imebadilika, sio ile tulioizoea.
kwa kilimo kimebadilika kwa maendeleo. Watu tulikuwa tunalima kilimo cha masoea, mbegu zetu za kienyeji. Sile mbegu tukipanda heka 2 unapata junia 2. Mimi kuanzia mwaka jana mimi Chitemo, Simango Chitemo, nikalima heka 3. Kwa mbegu ya ruzuku Mama Samia aliyoitangaza ikapita kwenye maduka ya pembejeo. Mkuu wa wilaya nayo kutuhimisha kila magulio anauza mbegu. Mahindi mwaka jana nikapata junia 58 wakati napataga heka 3 junia 6. Unalima kidogo, mazao ni mengi. Rais wetu wa Tanzania tunakushukuru sana sana. Sijawahi kuona maendeleo yaliyokuwa ulioyafanya miaka 4 hii. Rais ambao anapenda wananchi wake, rais mpenda wa wote, rais anaojua shida za wanyonge. Tunamshukuru sana kwa mambo mengi ambayo ameyafanya, kiwemo pembejeo kwa wakulima kutoka kwenye 120,000 mpaka shilingi 70,000 ukiwa na mbolea ya ruzuku, lakini pia kwenye viuatilifu vimepunguza zaidi makali ya mkulima. Tunamshukuru kwa mambo mengi makubwa ambayo ameyafanya. Imepunguza pia hata watu wa mitaani, wengi tumejiajiri kupitia kilimo tunachokifanya. Tuna imani kubwa tutafanya kazi kwa bidii kwa sababu tuna serikali ambayo inajali zaidi wakulima. Kwenye ruzuku amejitahidi, amegusa kwenye elimu, amejenga madarasa, barabara zimekaa vizuri, wakulima hatuna ambacho tunakiona kimepungua. Kwa upande wa sekta ya mifugo, huduma za ugani zimeboreka, ikiwemo kutolewa kwa vitendea kazi kwa maafisa mifugo, chanjo za mifugo, ujenzi wa majosho na uhamasishaji wa ufugaji wa kibiashara. Sisi tumenufaika miaka 5 ya Dr. Samia. Dr. Samia kaleta mabadiliko makubwa sana kwa sababu kwanza ufugaji tunaona sasa faida ya mfugaji. Lakini pili tunatambulika kama wafugaji. Tunatambulika. Kipindi cha nyuma mfugaji alikuwa mtu wa kawaida sana. Mtu wa kawaida sana, ukisema bali ya mfugaji anaonekana kama ni mtu wa nyuma kuliko kwa sababu ya ile kuhamahama. Lakini kwa uongozi huu wa Dr. Samia kwa sasa kidogo umeleta tija ya mfugaji. Mfugaji ni mtu sasa hivi anaheshimika. Kwa kweli tuna dogo la kuongea, tuna makubwa mengi ambayo kuongea kuhusiana na Dr. Samia kwa miaka hii 5 tu. Kipindi cha nyuma majosho kwanza yalikuwa adimu. Wilaya nzima hapo unaweza kukuta majosho 2 au 3 tu wilaya nzima. Unaweza kukuta kwa hoji wafugaji wengine huko waliko na kwambia tangia ng'ombe wako wazaliwe zaidi ya miaka kadhaa hawajawahi kuoga. Lakini Dr. Samia kaleta majosho ya kutosha. Kwa hiyo ng'ombe wetu sasa hivi wamekuwa kwenye masoko, tunapata pato kubwa kwa sababu ya mifugo wetu. Tunaogesha kwa wakati, tunapata madawa, lakini pia masoko tunayoyapata nayo ni mazuri kutokana na mifugo wetu kuwa wazuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi wafugaji tunamshukuru Mama Samia. Tunamshukuru, mimi kama mwenyekiti wa wafugaji Gairo, tunamshukuru Mama Samia. Katika jitihada za kuwawezesha wananchi kujikwamua kiuchumi, katika kipindi cha miaka 4, halmashauri imeweza kutoa mikopo kiasi cha shilingi milioni 759.7, ambapo jumla ya vikundi 146 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vimenufaika, vyenye jumla ya wanufaika wapatao 1279. Mikopo ya 10% imenisaidia mimi na kikundi changu. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na mkopo wa 10%. Hapo zamani tulikuwa tunataka sana kufanya biashara, ila kutokana na mtaji tulikuwa hatuna. Mikopo ya 10% imetusaidia kwa 1% kubwa sana, na mpaka sasa hivi tunafanya biashara kwa kupitia mikopo hiyo, na tunamshukuru sana Mama Samia aendelee kutushika mkono kwenye swala hili la mikopo ya 10%. Sisi ni vijana mojawapo tuliopatiwa mkopo wa 10% kwa Mama Samia kutokana na mapato yetu ya ndani ya halmashauri yetu. Lakini pia sisi vijana baada ya kupatiwa mkopo tumenunua vifaa vya kisasa zaidi kwa ajili ya kutengenezea madawati, pia vitanda, madirisha. Sisi vijana tulikuwa tuna ajira, tulikuwa mtaani tunazurura, lakini baada ya kupatiwa mkopo sasa tumepata ajira kama hivi mnavyotuona. Tuliomba mkopo vijana 10, lakini sasa hizi tumeweza kuongeza ajira kwa wenzetu, tumeajiri watu 15. Kama vijana tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa rais wetu Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wa awamu ya 3 hayati Benjamin Mkapa katika kitabu chake cha My Life My Purpose anasema namna pekee ya kupima mafanikio katika uongozi ni kwa kuangalia matokeo, hususan katika maisha ya watu.
na mradi wa TASAFU ni njia mojawapo niliyoitumia kuboresha maisha ya watu kwa kutumia rasilimali chache za serikali. Mwisho kunukuu. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kutekeleza mradi wa kunusuru kaya masikini ambazo zimefanikiwa kubadilisha maisha kwa kuongeza kipato, kupata uhakika wa chakula, kupeleka watoto shule na kupata huduma za afya. Mradi huu wa TASAFU pia katika serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni moja miongoni mwa miradi ambayo imepewa kipaumbele, na katika kipindi hiki cha miaka 4 wilaya yetu imepokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 8.1 na kaya 6108 wameweza kunufaika na hizi fedha zilizotolewa katika kuboresha maisha yao. Mimi pia ni mnufaika wa TASAFU. Mwanzoni maisha yangu yalikuwa duni. Nilikuwa ninakosa hata chakula, kula milo 3 kwa siku. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu alinijalia neema ya kupata kuingia kwenye TASAFU. Na nilipoingia kwenye TASAFU, chochote kile ambacho nilikuwa nakipata nilikitunza na kujaribu kuboresha maisha yangu. Nikawa napata pesa kidogo kidogo. Mwaka wa kwanza nikaziwekeza shambani, kisha nikavuna shamba. Baada ya kuvuna shamba, nilijaliwa kununua pikipiki moja. Pikipiki ile ikatembea kwa muda miezi 6, nikanunua pikipiki nyingine ya pili. Baada ya mwaka mmoja, nikauza pikipiki moja, nikaongezea na pesa nyingine, nikaweza kununua gari aina ya Noah, ambayo hiyo inanisaidia kuendesha maisha yangu mpaka sasa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia hiyo gari aina ya Noah, nimeendelea kuendesha maisha yangu, na baadaye nikaja nikanunua Noah ya pili. Baada ya kununua Noah ya pili, nikaanza kusanya pesa kidogo kidogo najiwekeza, na hatimaye nikafanikiwa kuwekeza kibanda hiki hapa ambacho mnakiona nimejenga kwa nguvu ya TASAFU. Namshukuru Mama Samia, ameweza kutuinua sisi wanyonge. Namuombea heri kwa Mungu. Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumlinda, aendelee kutukumbuka sisi wanyonge, maana yeye ndiye mama yetu tunayemtazama. Mazingira, misitu na mali asili. Mazingira ni uhai. Ajenda ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni moja ya ajenda za kipaumbele ya serikali ya awamu ya 6 ili kuungana na jitihada za dunia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Miaka 4 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Gairo imepata mafanikio makubwa kupitia programu ya utunzaji mazingira ya urithi wa kijani Gairo, ambapo zaidi ya miti milioni 2 imepandwa. Aidha, programu ya urithi wa kijani inafungamanisha sekta ya kilimo, ambapo wananchi wanahamasishwa kufanya kilimo hifadhi kwa kupanda miti ya parachichi na kahawa. Na sisi wananchi wa wilaya ya Gairo, ajenda ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira ni ajenda yetu ya kipaumbele, ambapo kupitia programu ya urithi wa kijani Gairo, miaka 4 tumepata mafanikio makubwa sana. Kwanza, kuongeza uelewa wa wananchi na hamasa juu ya swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Lakini tumefanikiwa kupanda miti zaidi ya milioni 2 kwa kushirikiana na wadau. Lakini hivi sasa tunahamasisha wananchi kuweza kufanya kilimo hifadhi, yani kulima mazao ya miti ambayo ina faida kubwa, hususani zao la parachichi. Na mpaka hivi sasa kwa kushirikiana na wadau wetu wa Agriwezesha tumeweza kupanda ekari za parachichi zipatazo 300, na tunatarajia kufika mwezi Mei 2025 jumla ekari 2000 za parachichi zitakuwa zimepandwa katika tarafa ya Nongwe. Zao la parachichi linaweza likatukomboa kiuchumi, kwani ni zao ambalo kwa miaka mingi kwa ukanda wetu tumekuwa tukilima mazao ambayo yamezoeleka kwa muda mrefu, maharage na mahindi, lakini kwa kiasi kikubwa haleti tija sana kwenye uchumi wa wananchi, kwenye uwezo kwa kiujumla. Kwa hiyo bado tunapata changamoto nyingi sana za kiuchumi eneo hilo. Kwa hiyo kuja kwa zao la parachichi tumechukulia kama ndio mkombozi wetu, na wananchi wameitikiwa kwa wingi sana. Mpaka sasa hivi kikundi chetu kina wanachama 140. Tunaendelea kulea kikundi kingine ambacho nacho kina wanachama 35. Kwa hiyo kwa ujumla kama wanachama 175, wote hao tunatazamia kwamba kuwe na miche angalau kila kaya miche
100 isipungue kila kaya. Kwa hiyo kwa watu hao 175 ni wazi kwamba kutakuwa na ekari ambazo zisizopungua 175 ambazo zitapandwa parachichi. Hivyo kufanya hali ya mazingira katika maeneo yetu kuwa mazuri zaidi tofauti na vile ambavyo ilikuwa zamani. Mtazamaji, hebu tuangalie utawala bora. Utawala bora ni msingi wa maendeleo endelevu. Katika kipindi cha miaka 4, jumla ya shilingi bilioni 3.4 zimetumika kuboresha miundombinu ikiwemo ofisi na nyumba za watumishi. Ujenzi wa gereza la wilaya unaendelea. Mahakama ya wilaya imejengwa na imeanza kutoa huduma. Baraza la ardhi na nyumba pia limeanza kutoa huduma, hivyo kuwapunguzia adha wananchi. Kabla ya upatikanaji wa mahakama hii, wananchi walikuwa wanalazimika kusafiri kwa umbali wa zaidi ya kilomita 120 kwenda aidha kwenye wilaya ya Kilosa au kwenda kwenye wilaya ya Morogoro kwa ajili ya kupata huduma za mahakama. Lakini tunajisikia fahari kwamba mpaka hivi sasa huduma za baraza la ardhi na nyumba la wilaya tayari zimeshaanza kutoa huduma, ambapo kabla ya baraza hili kuundwa wananchi walikuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda wilaya ya Morogoro mjini au kwenda kwenye wilaya ya Kilosa kwa ajili ya kupata huduma hizo za baraza. Lakini hivi sasa huduma hizo zote za kimahakama ya wilaya na huduma za baraza la ardhi la wilaya zinapatikana ndani ya wilaya yetu ya Gairo. Na wanasheria wamekuwa wakisema kwamba haki inayocheleweshwa ni kama haki inayonyimwa. Lakini hali kadhalika hata haki inayofuatwa mbali ni kama haki inayonyimwa. Kwa hiyo wako baadhi ya wananchi ambao walipoteza haki zao, sio kwa sababu hawakuwa na haki, bali ni kwa sababu walikuwa wanashindwa kusafiri kwenda katika wilaya ya Morogoro au kwenda kwenye wilaya ya Kilosa kwa ajili ya kufuatilia kesi zao. Lakini katika kipindi cha miaka 4 tunashukuru sana uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alituahidi mwaka 2021 kwamba nitajenga na kukamilisha mahakama ya wilaya ya Gairo ili wananchi muweze kupata huduma za kimahakama ndani ya wilaya yetu ya Gairo, na kweli ahadi hiyo imekamilika. Lakini alituahidi kwamba atalianzisha baraza la ardhi na nyumba la wilaya ili wananchi waweze kupata huduma hizo ndani ya wilaya yetu ya Gairo, na ni kweli ndani ya kipindi chake cha miaka 4 huduma za baraza la ardhi la wilaya na nyumba zimeshaanza kutolewa katika wilaya yetu. Lakini pia kwa upande wa watumishi, mwaka 2021 halmashauri yetu ya wilaya ya Gairo tulikuwa tuna watumishi 1267. Mwaka huu 2025 tuna watumishi 1564. Tuna ongezeko la watumishi wapya 297. Hii haijajitokeza kwa kipindi cha miaka mingi sana. Idadi ya watumishi ikiongezeka, tafsiri yake ni kuwa wananchi wa wilaya ya Gairo wanapata huduma kutoka kwenye halmashauri yetu kwa urahisi zaidi. Katika kipindi hiki cha miaka 4, wilaya yetu imekuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Kumekuwa na umoja, kumekuwa na mshikamano, kumekuwa na ushirikiano kati ya serikali na vyama vyote vya siasa. Tumekuwa tukishirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Kumekuwa na ushirikiano mkubwa kati ya serikali pamoja na viongozi wa dini. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya serikali na wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo. Lakini tumekuwa na umoja baina yetu sisi viongozi pamoja na wadau wengine. Utulivu huu, umoja huu na mshikamano umetokana na falsafa za rais wetu ambao ameziasisi katika kipindi chake cha miaka 4. Falsafa za 4R. Falsafa ya kwanza ya maridhiano, lakini la ujenzi mpya, mageuzi, stahamilivu. Kwa sisi wananchi wa wilaya ya Gairo na kwa kushirikiana na viongozi tumekuwa tukizitumia falsafa hizi kuhakikisha kwamba tunadumisha umoja, tunadumisha mshikamano, lakini tunatengeneza hali ya maridhiano, maelewano kati ya serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo ili kuchochea shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini sitaacha kumshukuru sana na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuona sisi watumishi na kupandisha kiwango cha mishahara. Kwa niaba ya watumishi wa wilaya ya Gairo tunamshukuru, tunampongeza, na ahadi yetu kwake ni kuhakikisha tunaongeza ufanisi wa kazi ambazo zinatakiwa kufanyika kwenye halmashauri yetu kuhudumia wananchi, lakini pia
kuhakikisha ndoto za Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zinakamilika. Katika ahadi zetu kwa wananchi wa Tanzania kwenye uchaguzi wa mwaka 2020-2025, Chama cha Mapinduzi tuliahidi kwamba tutawaletea na kuwaboreshea miundombinu katika mazingira ya masuala ya afya, maji, elimu, mabarabara, umeme na mambo mengine. Katika ahadi hizo, wilaya yetu ya Gairo tunampongeza Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo tuliahidi katika ilani ya uchaguzi 2020-2025. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Gairo na kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, nimeridhishwa sana na utendaji wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 katika wilaya yetu ya Gairo. Wilaya ya Gairo ni miongoni mwa wilaya changa, lakini kasi iliyoonekana kwa kweli tumefikia maendeleo makubwa sana ambayo tuna haki ya kuweza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na kasi ya maendeleo ambayo tumeiona katika kipindi cha miaka minne ya uongozi wake, tuna hakika katika kipindi cha miaka mitano ijayo kufikia mwaka 2030, wilaya yetu ya Gairo inakwenda kuwa miongoni mwa wilaya ambazo zimepiga hatua kubwa sana za maendeleo. Tunamtakia kila laheri, lakini tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amkinge na kila aina ya shari, ampe siha njema ili aweze kuendelea kututumikia sisi wananchi wa wilaya ya Gairo na kuwatumikia Watanzania kwa ujumla.